Bongo City ziko hewa sahihi au vipi? Niaje niaje, najua uko fresh, uko poa, that's why tunatazamana kupitia TV Sibuka na kipindi 1 ni Bongo City Extra. Mimi mikate lakini mtaa najua wanita Black Boy. Yeah. Leo kuna vingi vizuri sana kupitia Bongo Series Extra. So cha msingi ni ukana mimi mwanzo paka mwisho, lakini mpe habari ambaye alikuwa hana habari kwamba Bongo Series kwa hewa time hii. Bongo mambo shega shega tena na chele ya pina. Yeah, kipindi hewani ni Bongo Series. Bongo Series Extra. Kipindi hewani ni my loving, watch you walk with the shame. Nime nasa kwenye urimu nene bahari ya sham. Nite big daddy kineona kila sehem. Ili gali umeliwasha staki ware matem. Come come senorita, mami wa milita. Napokita uja wata kusita. Maskini mouth killer, kawa si sela. Amesha nasa kwa toto la kuchola. Gagadem kila na ajana na ukola. Soli masela, siyo penzi la ela. Samani ya dola, ana nipa love brother ya Coca-Cola. Taka kuona, nifanyiwe best kwa penzi rake ni noma. Nataka niwe nae leo, umenisoma. Usara na ukore wacha singida Dodoma. Isi umenausha baby, kwa ila umbo na figa yako. Figa shoti transformer, nikijichora na banane wanakoma. Yeah. Isi umenausha baby, kwa ila umbo na figa yako. Figa shoti transformer, nikijichora na banane wanakoma. Yeah. I love you, kweni bonge la dem. Palo unabonda visha baby kila sehem. Nachotaka niko full kwenye game. Nataka kaka zako waje wani ite shame. Yeah. Na kupenda na mwingine sitamani. Vicheche kao mbali wendo wangu wa samani. Baby, nimesha misi ya nyumbani. Unapo nipalaga na yale mambo fulani. Niko happy full yani. Nipende mimi matozi si watamani. Woo! Kweni wangu wa samani. Achana nazo na skendo za mitaani kakako. No ma aina so to fly na hii show. Kwa ngomo tau mbapo. Bwana once again katika show kubwa kabisa ndani ya Sibuka Maisha na TV Sibuka, Bongo Series Extra. Tupo katika segment ambayo ni tuwa star wa kesho, na katika star wa kesho leo tupo na vijana, makundi la vijana ambao wanafanya mziki huu wa Bongo Flavor. Bwana washikaji inakuaje? Bwana shwari, shwari sana. Kama kawa kabisa. Bwana kama kawa, yes. Ama sio? Yeah. Bwana nani msemaji wa kundi? Nipo hapa. Mwenyekiti, yeah. Okay. Ebwana, kundi lenu linaitwa KBM ama Kino Base Music, kama t-shirt zenu ambazo naona zimeandikwa hapo, si ndio? Yeah. Sasa kirefu cha kundi lenu ni nini? Kino Base Music. Kino Base Music. Okay. Okay. Sasa anyway, nyinyi kama Kino Base Music ina maana mnatokea pale Kinondoni, si ndio? Yeah. Kinondoni sehemu gani mnaishi? Kinondoni B. Mtawa Msisiri A. Msisiri A. Yeah. Kinondoni B. Mtawa Msisiri A. Aina noma. Sasa basi, labda mgeanza kujitambulisha mmoja mmoja ili tuweze kuwafahamu washikaji zangu. Yeah, okay. Mimi hapa naitwa kama Mouth Killer. Mouth Killer ni kama mwenyekiti wa kundi la Kino Base Music. Vile kuna bwana kwa jina anaitwa Rapatilo, jina langu la sanaa ya musician. Jina ambalo tumegewa na wazazi, naitwa Joan. Yeah, from Kino Base Music hapa City Guide au sio? Yeah, jina naitwa Nurdin Ahmed, jina la sanaa ni Chili Spice. Haya, washikaji zangu wa Kino Base Music KBM Kinondoni, si ndio? Yeah. Bwana, nyinyi mlikutana vipi na nani alianzisha kundi hili la Kino Base Music? Ni story ndefu sana, ila ni kwamba tulijoin kwa sababu kwamba wengi tulikuwa tumekutana humu ni watu ambao tunaishi katika kitongoji kimoja na tunafanya kazi moja ya musician. Kwa hiyo
ilikuwa ni rahisi sana kuinvest kitu kama hichi baada ya muda mfupi kwamba kujuana, kwamba huyu anafanya hichi na huyu anafanya hichi, afu tupo serious. Tukaachana na watu ambao hawapo serious, tukateuana sisi ambao tupo serious ili tuweze kuisongesha hii kina Brazil. Ah, okay. Kwa hiyo alianzisha kundi nani sasa? Yaani mmoja aliyotoa wazo. Yaani issue iko hivi kwamba Kino Base Music mpaka tunakutana, kwanza wote kila mtu alikuwa anafanya musician akiwa anajitegemea. Lakini tulikuwa tunashirikishana. Kwa hiyo mwisho wa siku baada kuona mambo yanakuwa magumu zaidi kwa mtu upande wake mwenyewe, tukaona tujiunge ili tupate kujisogeza zaidi. Hapo ndo tulipoamua kukaa na tukaenda kikao, tukaandika majina. Nakumbuka tulifanya kazi ya kuandika majina, kupendekeza jina gani ambalo tunatakiwa tujiite. Kwa mwisho wa siku katika mawazo hayo mwenyekiti alipata jina neno Kino Base Music. Okay, sasa vipi mmejipanga kukabiliana na changamoto za makundi, kwa sababu tumeona makundi mengi ambayo yalikuwepo before kama TMK wanaume ya Moto Bendi, ni makundi ambayo yalikuja vizuri yakawika, alafu mwisho wa siku yakaja kusambaratika. Nyinyi mmejipanga vipi na changamoto za makundi kama hizo? Yeah, mimi nafikiri changamoto zipo ni nyingi, na kila kazi ina changamoto yake. Huwezi ukasema hii kazi haina changamoto. Kila kazi na changamoto yake. Ni cha msingi kwamba sisi tunajitahidi ili kukabiliana nazo, na tunakabiliana nazo hizo changamoto, na ndio maana unatuona tupo hapa tulipo. Labda na kitu kikubwa chengine ninachokiongezea kwamba katiba vile vile tuliandaa inatulinda kwamba hii tuzidi kushindana na hizo changamoto za makundi kuvunjika. Yes. Okay, kwa nyinyi mjawahi kugombana toka mmeanzisha kundi? Yeah. Kundi lina muda gani kwa ni saizi? Mwaka wa pili sasa. Huu ni mwaka wa pili, yeah. Mwaka wa pili, yeah. Okay, so mkiacha muziki nyinyi mnafanya shughuli gani labda kwa mmoja mmoja labda? Hapa watu wengi tulokuwepo hapa ni mafundi. Wewe fundi gani bwana? Mimi ni fundi furniture. Umesema unaitwa nani wewe? Mimi naitwa Mafkila. Mafkila fundi furniture. Aha, yani mambo yani makabati, makabati. Vitu vya urembo urembo. Not furniture hizi kama za Malanda, vitu vya urembo urembo, sofa, soft furniture. Soft furniture. Okay, mwingine? Bwana Rapatino hapa plumbing. Ni nini? Hebu ongea kwa Kiswahili. Unajua mwingine aelewi kumwambia plumbing. Fundi bomba. Yaani magorofa unaona poster yale mzee, au si? Mkono unashiriki. Yeah, sigegea idea hapa ni engineering electrician. Okay. Yes. Na mwamba ni biashara. Haina noma wanangu. Anyway, sasa hii ngoma yenu ambayo mmekuja kuitambulisha leo inaitwaje? Kaka kuona. Kaka kuona. Yeah. Hii ni ngoma yenu ya ngapi? Kaka kuona ni ngoma yetu ya pili baada ya kutoka Usikate Tamaa. Usikate Tamaa ndio ilikuwa ngoma yetu ya kwanza ambayo ilifanya nayo vizuri, ilitambulisha hata hapa media za Sibuka. FM. Ilifanya vizuri. Kwa hiyo ndo ngoma yetu ya pili ambayo inaitwa Kaka Kuona. Turudi nyuma kwenye Usikate Tamaa, si ndio? Mlitoa mwaka gani Usikate Tamaa? Usikate Tamaa tulitoa mwaka jana. Ilileta impact gani? Impact ilileta, watu walitupokea vizuri, na pia tulikuwa tuna baadhi ya concert kama Cambodia pale South Africa sana, yani, na sehemu zinginezo. Kwa kifupi, yani imetutambulisha kwa, yani kututoa sehemu fulani na kutuweka sehemu fulani. Yeah, isitoshe paka ngoma yetu ya Usikate Tamaa paka Mheshimiwa Rais naye ametokea kuisifia. Yeah, katika hotuba yake moja alikopoa anafanya hotuba fulani. 21 nadhani nakumbuka mwezi wa 6 wewe. Ya kweli hayo? Yeah. Kwa hiyo toa image tu akazungumzia kwamba mfanye nani record nzuri kama zile za wale vijana wanafanya Usikate Tamaa. Wanastahili pongezi. Okay, yeah. Kitu kizuri sana. Yeah. Kwa mujibu wao, lakini mtanitajirizisha. Anyway, wasikaji zangu, kabla tujaenda kuicheki ngoma hii ya Kaka Kuona ili watazamaji wa Sibuka Maisha na TV Sibuka kupitia Bongo Series Extra waweze kujionea hiyo video yenu ya Kaka Kuona, ningependa nione angalau basi mafru style. Angalau nani alianza katika hiyo nyimbo na nani alimaliza kwa mpangilio ule, ningeanza kusikia sauti zenu kavu kavu moja mmoja, nisikie vyombo. Na kuita sweetie my loveling, wache wakuite sham. Nimenasa kwenye ulimbo ndani ya bahari ya sham. Nite big daddy ukiniona kila sehem. Ili gari umeliwasha, staki wale madem. Come come senorita, mami wa milita.
unapopita sijawacha kusita, maskini mafkila kawa sisela, amesha nasa kwa toto la kuchola, vyadem kila na chana na ukola. Sorry masela, sio penzila, ela samani ya dola, ana nifaravlava ya Coca-Cola. Kaka kuona nifanye wepesi kwa penzi lake ni noma, nataka niwe nae reo, umenisoma usala na pole wa chasingi da Dodoma. I love you when you bonge la dem. Woo. Pale unapondatisha baby kila sehemu. Nachotaka niko furu kwenye game. Nataka kaka zako waje wani ite shem. Na kupenda na mwingine sitamani, vicheche kambari wendo wangu wa samani. Baby, nimesha misi ya nyumbani, unaponiparaga na yare mambo furani. Niko happy furu yani, nipende mimi matozo si watamani. Woo. Weni wangu wa samani, achana nazo na skendo za mitaani. Kaka kuona nifanye wepesi kwa penzi lake ni noma, nataka niwe nae leo, umenisoma busala na pole wacha Singida Dodoma. Rapatino baby, nimeshe data please, hata wakinzika na wewe siko tayari leo uondoke na nibaki mwenyewe. Pindi na waka doma tuzi wanatamani uolewe, na milost kama kimuga ili ubaki mwenyewe. Una mutundu kwenye bed, una funchungu kwa ribs, data na figa pindu kwa tega mahomis. Me time I lose mind wakush I wanna say, pipi nitende juu yako ili kwangu usipote. Machoni mwao nimemchukua mama lao, komitani kwao machizo wananiita baba lao. Machokona wameja chuki na mishengao, mzuko umeshapanda kipi natende shauri yao. Kaka kuona nifanye wepesi kwa penzi lakini noma, nataka niwe nae leo, umenisoma usara na pole wacha singi da Dodoma. Yo, na Kino Base Music KBM. Yeah. Bwana noma sana, noma sana. Vipi lakini, mbona mshikaji wangu sijamsikia amechana katika hii ngoma imekuaje? Bwana huyu hapa huyu ni mtu ambaye tunamwandaa yani. Tunamwandaa ili baadaye afanye vitu vizuri zaidi. Okay, kwa mshikaji katika ngoma hii hapa hakuwepo. Sikati tamaa pia hajakuwepo. Ina maana mchizi ni mpya katika kundi. Yeye amejiunga lini? Yani Kino Base Music kiufupi tunapokea watu fulani wanaohitaji hata kujifunza mziki fulani hivi. Tunawanoa ili kufikia hatua fulani, tukiona sasa hivi wako tayari kwa kurekodi, wameandaa kiufupi huko shule. Kwa hiyo muda wote watu wakae mkao kula. Mwanangu anaitwa nani yeye? Chili Baisa. E bwana Chili Baisa, wewe kitu gani kilikumotivate au kilikushawishi ukaona ni vyema pia na wewe ujiunge katika kundi hili la Kino Base Music? Kwa sababu wewe ni mgeni, why ukashiriki na wewe ukasema washikaji wametoa ngoma lakini safari yao ya mafanikio lazima tuende wote? Hebu ongea kidogo. Yaani kwa kifupi ilikuwa hivi, washikaji wa kitambo tulikuwa nao kuanzia zamani. Afrika toka nikaenda sembo ni utikasi. Sasa nilirudi nikakuta washikaji kwenye game. Kwenye game mkaambia na washikaji mwenye nakubali sanaa au sio? Kwa hiyo washikaji na mimi nabidi niingie kwenye vipu sanaa moja kwa moja yani. Nikamwambia basi poa, haina shida. Ya basi poa, una form za kujaza. Kila kitu natakiwa ingie kwa nini? Ndio ingie kwenye mlolongo huo. Nikamwambia ina shida, mimi nitaingia kwenye form, nikachukua form nikajaza fresh nini? Nikaanza chama kwa Base Music. Yes. Sawa. Aina noma. Basi mgo tukaisikilize au tukaitazame ngoma ya kaka kuona ambayo mmemshirikisha nani? Babrey. Aina noma. Ngoja tukaiangalia alafu nitakuja kutoa majibu. Tupate break baada ya kusikiliza ngoma alafu tutarudi. Hola Kino Base Music. Wache wakute shame, nime nasa kwenye urimu nene bahari ya sham. Nite big daddy, kineona kila sehemu. Ili gali umeliwashe, staki ware matem. Come come senorita, mami wa milita. Napokita ujawata kusita, maskini mafkila kawa si sela, amesha nasa kwa toto la kuchola. Gagadem kila na achana na ukola. Soli masela, sio penzila ela, samani ya dola, ana nipa love brother ya Coca-Cola. Taka kuona nifanye wepesi kwa penzi lake ni noma, nataka niwe nae leo, umenisoma usana na ukore wacha Singida Dodoma. Hisi umenamusha baby, kwa ilo umbo napiga yako. Nigga shot to transformer, nikijichora na banane wanakoma. Hisi umenamusha baby, kwa ilo umbo napiga yako. Nigga shot to transformer, nikijichora na banane wanakoma.
saba nane wanakoma. I love you, we ni bonge la dem. Pala unabonda visha baby kila sehem. Nachotaka niko fulu kwenye game. Nataka kaka zako waje wani ite shame, yeah. Na kupenda na mwingine sitamani. Vicheche kao mbali wendo wangu wa zamani. Baby, nimesha misi ya nyumbani. Napo nipalaga na yale mambo fulani. Niko happy fulu yani. Nipende mimi matozi si watamani. Woo! Weni wangu wa samani. Achana nazo na skendo za mitaani. Kakakona, nifanye wepesi kwa penzi lake ni noma. Nataka niwe nae leo, umenisoma. Usala no kole wacha fingi na dodoma. Kapatino baby. Kisi umenamusha baby. Kwa ilo umbo, natigia yako. Figa shoto transformer. Nikijichora na banane wanakoma. Kisi umenamusha baby. Kwa ilo umbo, natigia yako. Figa shoto transformer. Nikijichora na banane wanakoma. Ata pit, ata wakimzika na wewe. Siko tayari leo uondoke na nibaki mwenyewe. Pindi na waka ndio matozo na tamani uelewe. Na melost kama kimuga ili ubaki mwenyewe. Una motundu kwenye bedi unavonchum kwa ring. Na data na figa pindu kwa tega maomis. Metime I lose mind wa kush I wanna say. Kipi nitende juu yako ili kwangu usipotei. Oh machoni mwao, nimemchukua mama lao. Komitani kwao, machizo na nita baba lao. Machokona, wameja chuki na mishangao. Mtuko mesha pana, kipi natenda shauri yao. Kakakona, niko nyewe pace kwa pace lakini noma. Nataka miwe na leo, ube nisoma. Sala na ukole wacha singi da dodoma. Yo, yo, singi gai. Kisi umenamusha baby. Kwa ilo umbo, natigia yako. Figa shoto transformer. Nikijichora na banane wanakoma. Kisi umenamusha baby. Kwa ilo umbo, natigia yako. Figa shoto transformer. Nikijichora na banane wanakoma. Bates, in the best music. Natalie, bwana, tumerudi tena katika Bongo Series Extra baada ya kuweza kuitazama video ya vijana wangu wa Kino Base Music KBM kutokea pale Kino Ndoni, ambayo inaitwa Kakakuona. Nyimbo wamemshirikisha Bubbly. Video nzuri. Na kwanza labda nijiulize, niwaulize, mlimweza vipi kumpata Bubbly? Kwa sababu Bubbly alipotea, mmemfukua wapi nyinyi? Yeah. Story ndefu kidogo, ila in short kwamba Bubbly ni mshikaji ambaye tupo naye Banks producer wetu, yeye pia ni mshikaji wake wa karibu sana. Kwa hiyo tulijaribu kuongea na Banks, and then Banks naye akamuelekeza Bubbly, mwisho siku tukawa tuko katika ngoma moja kama hiyo hapo. Yeah. Yaani ish kubwa kwamba tulipata bahati siku ambayo tunaenda kurekodi beat yetu, hiyo studio ambayo tumeingia na Bubbly alikuwa ameingia huko. Kwa hiyo tukafanya organization ndo imepitia kwa huyo producer wetu Banks, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anafanya naye ngoma, ana contract naye. Kondo ilikuwa hivyo. Mlimpa bei gani Bubbly? Hiyo siri ya kambi zinajua. Kweli hatujampa chochote ba. Ni tumeongea naye tukishikaji, tumeorganize naye. Ni kamkubwa, amependa wakati amependa. Songesha So siri amejitolea tu. Okay, na labda kulikuwa na ugumu gani wakati wa kufanya naye kazi? Unajua yule ni msanii mkubwa. Yeah. Lazima kidogo kazi asikilize, ile kuna minato mingi njoo ingize, mara kapotea, mara hivi, mara